Huyu mtoto kwenye aliuzwa banani kama alipelekwa bali sana. Lakini hii truck nilikuja kusaidia sana. Huyu jamaa ameamua tustue. Hiyo ni chambe. Hivyo ndio unafanyanga dude. Naona inasema tuingilie hapa. Eh? Officer, nikwambia hii kazi, hii tracking system, ilinikura 200k. Kuyuda. We. Huko ni wapi sasa huko? Na guys, kama unajua huko manze, comment hapo. Naweza taka hata kujua huko. Sema tuende aje. Sema tuende hivi. Tuende hivi. Tuende hivi. Yes, God is good, man. You have to do this. Tuende hivi. Kwani iko nini? Toto lazima utapata. Hakuna kubembeleza. Tuende hivi. God is good. Sai naona inasema tuende aje. Tuende tu straight eh. Wewe kwa nini natupeleka wapi man? Wewe. Sema tu tuende hivi. Nasema tuteremuke na hii njia. Yeah, God is good. Chika mnajionea watu wangu. Oh, ni. Sema tuingie na hii njia. Kwani hakuna njia ya kuingia? Maana ada gani? Sema tuingie na hii njia. We, huko ni wapi sasa? Mandalia. Oh. Naweza kuuliza swali? Yes. Nani? Ndio tunatafuta watu huko. Wewe. Kwa nini unamchapa? Sio content. Tunaomba. Nani? Nani? Wewe safi wala. Majina naitwa Dci. Usainiona. Tunatafuta mama anaitwa Mama Alvis. Sijui kama unaweza kuwa unamjua. Ama wamehama juzi hapo maybe. Ama hujaisikia kitu kama hiyo. Na hii namba unaweza kuwa na kuna simu. Si tusaidie tuangalie kama unajua hiyo namba. Maybe unaweza tuambia. Lazima. Azinifanye hiyo kama. Sawa, tujaribu mbele zetu. Waje tupige simu. Come here. Udi ni na usumbua. Direkta siwita polisi bwana. Sama kwa. Champe si upote. Sijani kwa mga kwa sawa? Sawa. Sawa, sawa. Ni hivu.
Ni sawa, ni sawa. Sasa jaribu kujifungua hapa, sawa? Eh? Sijaribu kujifungua hapa, sawa? Sawa, sawa. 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 Yes, my great people, I'm totally confused. Paka inafika pahali na jiuliza kwani hii ilikuwa ni mipango ya nani? Champe amepotea, tumepata mtoto, tumepata mambo ingine mingi. Paka nashangaa. Kai, kumbe mambo ya Mungu pia inakuanga hivyo. Ni kweli, never judge a book by its cover. Yes, my great people, mimi ni kusema tu ni asante for the support, hata kama nyoyo zetu najua zinalia. Kitu nitakwambia tu, jipe nguvu, just pray hard, God is there for us. Na kwa hapo, aweze kutusaidia, tuweze kusaidia, Champi aweze kupatikana. Najua tunampenda Champi, kwa sababu hata mimi nasikia tu, kuna kitu inanikata moyoni. Na pale tu nasema, kama umenikosea, na kama nimekukosea, mimi nimekusamehea. Pia wewe, naomba, uweze kunisamehe. Yes, Mr. Inspector, thank you for your continued support. Mimi nikusema tu ni asanti. Yes. Umefanya kazi yako na mimi nikasema ni poa. Pia ukimaliza shughuli yako ni kugoje. Mimi nikugoja for like 2 hours. At least, tuweza kusikia ile maneno huyu mwanamke alisema nataka tumusikize. Kweli. Sababu ya alisema, kitu anataka tu ni tumpe time, aweze kujieleza. Na nipoa pia tu update watu wangu kwenye umeweza kuhifadhi wale mayangao. Okay, wale, kwa mahali, saa hii mahali wako mahali pazuri, nimewachukua na nimewapeleka cell, na nimewasiliana na Madam OCS. Nikamwambia tayari nimewaweka cell hawa wakae huko mpaka kesho. Nitaenda kuwachukua nikienda kufanya uchunguzi tena. Mahali walinipatia hiyo jina Mureu na hiyo jina ingine walikuwa Karori. So nataka kesho wanipeleke mahali Karori na Mureu wako na ni nani na wanafanyanga aje na walikoordinate aje mpaka wakafika kwa hiyo nimesikia kwa Karoi Forest. Hiyo Karoi Forest tutaenda pamoja. Kesho tutaambatana. So nimeomba tu kwanza wakae huko cell na wao sioni kama watapatana na mkondo wa sheria. Mwanzo nataka kwanza wanipatie ukweli na nikishapata ukweli alafu baadaye nitakuonyesha mahali tutawapeleka. Shukrani sana. Asante sana. May God bless you. Thank you too man. Sita regret kwa sababu ya ile mambo imeweza kutokea. Yes. Lakini nasema ni asante kwa sababu tumeweza kuokoa yule mtoto. Although daktari nimepiga simu akaniambia asharazwa niende asubuhi ili niweze kuchukua update za mtoto na tuone kama atakuwa sawa na maybe aweze kurejea wazazi wake. Okay. Kuna huyu madam ambaye ako hapa na yeye ana claim ako innocent. Mimi sijui ni kuacha dakika kidogo ufanye utafiti yako. Okay, kwa vile nataka huyu madam kitu nilikuwa nataka kitu ya kwanza anielezee alifika huko aje. Alipelekwa na nani na walipatana aje na anaitwa na walitoana wapi mpaka akafikishwa huko. Na anatoka wapi na wazazi ana wazazi ama hana wazazi na ni kwa nini alijikuta kwa mikono ya hawa watu. Ndio nataka kujua ukweli wako. Madam. Yes. Kwa majina yako umesema unaitwa nani? Kwa majina naitwa Ruth Kamene. Siwezi kumbuka nyumbani kabisa. Juu mimi hata sijui nimedungwa nini hata nimeshtukia venye umenitoa kwenye umenitoa. Sijui nilienda aje na sijui nilifika aje huko. Nimeshukuru Mungu kunitoa huko kwenye umenitoa juu sijui ningetoka aje. Sasa huyu jamaa tumekuwa nilikuwa nilikuwa tu napenda Facebook. Sasa naitwa Ruth Kamene. Kamene.
Na venye nimeingia Facebook nikapata mtu amenichat. Kuchat-chat, tukachat sana mimi nikiwa huko Gav. Na ukae ni kama unaangalia. Akaniambia ako single hajaoa. Na mimi nikamwambia niko single sijaolewa lakini ningetaka nikikuja Kenya nipate mtu mwenye tunaweza ishi na yeye tujenge maisha pamoja. Jamaa tumechat tukakubaliana kila kitu nikifanya kazi na mtumia pesa juu aliniambia tunaweza kama tumeshapendana na kuaminiana naweza muamini nimtumie pesa ndio at least aeke biashara huku Kenya nikikuja nipate biashara imepick na nipate hata kama ni mahali amejenga tunaweza ishi. Nimekuwa nikimtumia pesa nimemtumia pesa mingi. Around 1600 hivi. Abuzi mimi simu yao. Sasa the time nimekuwa nikimtumia pesa nilimwambia sasa nakuja. Akaniambia kila kitu iko ready na ni sawa atanikujia huko airport. Jamaa kunikujia niliona tu amechange kuniona. Si venye tulikuwa tunaongea, tunafurahia. Sasa mimi nikamuuliza amejipanga aje. Hata kunipeleka kwenye alinipeleka nikakuwa like kwani napelekwa wapi? Juni tulipita mambo nikaa kwa kichaka. Sielewi. Sasa kufika huko sijui nilidungwa nini na sijui alienda aje. Nikajua vijana sijui walikuwa wawili. Venye waliniachia venye huyo alienda sasa wanajaribu hii nguo ilikuwa mzuri yenye nimevaa. Haikuwa hivi. Mimi nimekuwa nguo yangu ilikuwa mzuri, nilikuwa na viatu, nilikuwa smart, sasa hata sielewi mbona nimerarukiwa hivi. Vijana wamejaribu kungangana na mimi hata sijui hiyo nguvu nilikuwa natoa wapi nikijizuia. Wamejaribu kuniangusha huko, kunichapa, kuniambia hata sijui walikuwa wananidunga dunga huko. Huko nimejaribu kudungwa dungwa na huko kuchapwa huko. Wenye niliwaona nikasema at least nimesaidika. Sawa kukuja nikakuwa mimi si mwaminifu ndio vita ikaanza mkanichapa. Sasa hamkunipea nafasi ya kujieleza, nilikubali tu juu mimi sikuwa na kitu ya kufanya. Nimekubali nikachapwa ndio nikaletwa huku. Sasa jamaa tumekuwa tukikosana. Nikimuuliza sasa mbona pesa zangu zimeenda hivi? Hataki hiyo maneno. Ananiambia hata huku kwa na wasichana wenye angeishi na wao mimi nilikuwa mjinga. Mimi kwani sina wazazi, niweza tumia pesa nilikuwa namtumia aje simjui. Sasa hiyo kitu ikakuwa ikiniuma, mbona ananiongelesha hivyo na hatukuwa tunaongea hivyo. Sasa kufika huko kwenye tumeanza kukosana mimi nikakuwa na stress. Sasa na zina pesa zingine hata nikitoka nyumbani nitaambia wazazi aje. Hata mimi saa hii sijui nikitoka hapa naweza enda wapi. Kwa hivyo tukiongea wewe una wazazi, uko na wazazi? Wazazi wako. Uko na baba, mama? Wote wako. Wako? Na wenzako pia kuna wenzako nyumbani? Nyumbani mam ni mzee. Sasa sister yangu mwingine ako hapo, ako na watoto wanne. Bibi ya brother yangu ako hapo ako na watoto sita. Sasa ni mimi nilikuwa nawashughulikia. Sasa hata kurudi huko ni mzigo. Sasa hata mimi saa hii sijui nikitoka hapa naenda hata sijui kama naweza kumbuka njia ya nyumbani. Mmenisaidia lakini naomba mnisaidie mnionyeshe venye nitafanya juu saa hii sijui hata nitalala wapi. Okay. Na una namba ya unaweza kuwa na namba ya simu ama namba ya yote ambayo tunaweza fikia wale watu nyumbani? Niko na namba ya mama yangu. Unaweza tusaidia. Na unaweza tusaidia na hiyo namba? Tutajaribu kupiga. Na nimesikia umesema ya kwamba mlijuana na huyu mtu Facebook through all force. True. Mlijuana na yeye ukiwa sasa Qatar. Nikiwa huko. Na sasa hizi pesa ulikuja kuanza kuzituma lini? The time tumeanza tuliongea tuseme miezi kadhaa ndio venye tulizoeana sasa. Akaanza kuniambia mbona siwezi muamini juu nilimwambia kuna biashara nataka kukuja kuanza huku. At least kwetu tuache kuishi maisha yenye tumeishi, at least inaweza change nyumbani. Akaniambia hiyo sio shida. Ni muamini juu tumependana, at least anaweza fanya hiyo kitu yote. Ndio nikikuja
tujipange tuende nyumbani wazazi wa mjue. Mm. Mimi nikamwamini, kaanza kumtumia pesa kila mwezi. Okay, sasa nataka utusaidie na hiyo namba. 07 Mhm. 42 Tayari kama ni. Wewe mpigie. Nataka upige na simu. Na sasa umekuwa ukimtumia pesa ukiwa gani? Umetumia pesa kama ngapi? Ilikuwa around pesa kiasi. Around 1600 hako nazo. Around 1600. Na situkio huko nilisikia ukisema 300. Hizo zenye 300 ni zenye alinipata nazo. Zenye ulikuja nazo kani? Ndio pia akazichukua, akaniacha bila kitu. Mm-hmm. Akaniambia nitajua watu si wa kuchezewa. So ukiwa Gulf ulikuwa unamtumia per month? Per month 100k. Mm-hmm. Anakwambia ni za nini ama mlikuwa mnapanga zikuwe za nini? Ya kwanza aliniambia nimuongezee zifike 250. Amepata place anaweza nunua ka plot aige biashara. Nikamwambia ina shida, juu aliniambia yeye ni butcher man. Sasa sina namba ingine. Na hiyo dad. Sina namba. Baba yangu ana simu, ni mzee sana. Yeye ndio nilikuwa naye mama yangu. So, ningetaka uweze kutuelezea zaidi kuhusu huyu mtu. So, ukiwa Gulf ukapata mtu Facebook. Wakati ulipata mtu Facebook, mkapokuwa mkichati pale, ukilali umeangukia mwanaume. Na wakati ilifika nikukuja Kenya, how was the meetup? Mulipata maji ama ilifikaji, umekuja? Mpaka mkaonana, mpaka mkafika mahali mulifika, mpaka kulienda aje? Okay, the time nilikuwa natoka huko nilimpigia, nikamwambia nakuja kama kesho. Ninajipanga leo, sasa nafika kama kesho kitu saa 5 saa 6. So akaniambia hakuna shida, ataacha kazi akuja nigoje airport. Venye nilifika akafika, nikampata ako hapo. The time tulikaa hapo tukiongea, nikaona amechange si venye alikuwa. Hata kunijibu kulingana na venye anaongea si venye alikuwa anaongea. Nikimuuliza amejipanga aje, plot iko wapi, kazi iko wapi, ananijibu vibaya. Nikamuuliza sasa ameamua aje. Ndio akaniambia nitamjua vizuri, akachukua simu yangu, ndio pesa zenye nilikuwa nazo akachukua, ndio akanibeba. Hata sijui nilikuwa napelekwa wapi. Nikamuuliza na sasa unanipeleka wapi na ushaninyang'anya kila kitu? Akaniambia nitamjua. Sasa huko kwenye nilipelekwa, sijui ni nini walinidunga juu hata mimi singejitoa kwenye nilitoka. Juu sijui nilienda aje, sijui nilifika aje. Sasa kujikuta huko, nikajikuta tena na vijana wawili yeye hayuko. So after mlitoka sasa kule, alienda akaniachanisha. Tulienda akaniachanisha kwa room fulani. Oh, mpaka nguo zako zikaachwa huko? Zikaachwa huko. Kuniachanisha huko ndio sijui alienda aje. Na yeye ama ikufikia hapo. Tulikuwa sasa ndio tupange hivyo mambo na kulala na yeye kuoana. Tulikuwa sasa tumeamua tuende juu. Sijui tulikosana juu mipango yake maybe yenye alitaka si yenye nilitaka kwa hiyo wakati. Nikamwambia kwanza tufike nyumbani. Alikuwa anataka tulale huko. Nikamwambia hatuwezi lala huko kama mimi sijajua pesa zangu mahali zilikuwa zinaenda na ni mchana. Anaweza nionyesha hata kama ni mahali ameweka biashara. Sasa akachange. Akaniekanisha kwa gari, hata aliniekanisha kwa buti juu hata sikuwa anaelewa kwenye naenda na kwenye niko. Akanipeleka mahali kwa room. Sijui alirudi akaenda wapi. Kurudi mimi sasa kushtukia akili yangu, nilijipata na vijana wawili. Sasa kujipata wanajaribu kunivuruta, kunirarulia manguo. Hey. Mimi sasa nikashangaa sasa ni wapi huko nililetwa. After 3 days sijakula, sijakunywa kitu. Na sasa hizi guo wakijaribu kukurarulia, walikuwa wanajaribu kukurepa? Walikuwa wanajaribu kunirepa. So hata hujui kama umerepiwa? Sielewi, lakini kwenye nimebishana na wao, sidhani. Wangekuwa wamenirepa, wangekuwa waliniacha. Uyu, lakini uyu, walikuwa wanasema, huyu msichana, hawezi niacha. Huyu msichana naona kwanza aende akafanyiwe test. Lazima aende. Lazima afanyiwe test kwa sababu ya usalama wake na wa maisha yake pia. So lazima afanyiwe test. Pia kitu utafanya. Test good kwanza tumpa ye guo. Tabidi nimefika hapa kwa duka. Just ni buy guo, ni mbaye guo. Unajua si poa. Okay, ile kwa sasa
kwa sasa atarudi sel. Akiwa hivyo. Kesho saa hii bado tunafanya investigation. Hatujamalizana na yeye. Kwa hivyo hata saa hii mahali ataenda atakaa hivyo. Si alikuwa nakaa hivyo atakiwa kwa kichaka? Atakaa hivyo. Tufanye investigation kwanza. Atapata basi kashuka. Tristi unajua naibika kwa. Huko haezi kosa, huko atapata. Huko kwa sela atapata. Kuna wale madam officers wenye wako pale wanawashughulikia. Mm-hmm. So huko hawezi kosa. Huyu hata anaenda kulala kama tajiri. Mm-hmm. Juu hata kule nafikiri wanapewa mattress na wako na mahali pa kulala pazuri. Hawa hawezi lalia simiti kama wale wengine. Lakini hawa wanapewa mahali pa kulala vizuri. So atapewa shuka atapata. Huko kuna vitu zote atapata. Na kesho tunataka, umesema nyumbani ni wapi? Machakos. Kwa hivyo unaweza enda nyumbani, tukikuachilia unaweza enda nyumbani? Siwezi kumbuka. Lazima tukupeleke? Lazima mnipeleke. Kwa hivyo watu wako, kuna mtu mwenye tunaweza pigia, tutafute, juu mama yako umesema namba yake hapatikani. Sina namba ingine yenye tunaweza mwangu. Tutajuaje kwenu? Nyumbani tutajua. Ukinifikisha hapo Machakos. Hatukufikishi, tunataka tukufikishe kwa mikono ya watu wako. Wakiniona watanijua. Juu hiyo soko ndio yenye tulikuwa tunaenda, ndio nimelelewa, ndio nimesomea. Sasa nikifika hapo hata kama sikumbuki nyumbani wanajua, watanidirect home. So ukifika nyumbani utajua nyumbani. Mm. Okay. Bwana Patricia, maybe tunaweza ika gari mafuta. Sina hata shilingi moja. Unaona venye nimerarukiwa, hata ningekuwa na kitu hata ningekula. Siku tatu sijakula. Okay, niongee na watu kidogo. My guys. Mimi sasa nimeishiwa. Nipo kuongea ukweli. Tuwekee madam mafuta ya kutupeleka kwa nyumbani. Tukifanya investigation, afanywe test, tuone yako sawa, naomba tuwekee mafuta. Namba ni ile ile tu mnaijua. Guys, please. Sababu penye imefika, this is too much. Madamu kama huyu, mnaona venye ameraruliwa. Ameraruliwa mpaka huku. Ni aibu sana mpaka huku. Huku guys, akifanya tu miguu hivi, itakuwa ni makosa. Tuna hope for the best. But najua utafika nyumbani because Mungu naye tukimuomba lazima atusaidie. Is that true? Mm. So, mkubwa, uko na maneno ungetaka kuongea? Okay, kwa sasa sina maneno. Ile kitu ningependa tu kusema ya kuwa bado hatujamaliza uchunguzi. Mm. Na bado lazima tumalizane na hawa wahalifu. Mm. Na tuta make sure ya kuwa wote tumewapata na wamepatana na mkondo wa sheria. Na itakuwa funzo kwao na kwa wale wanaofanya vitendo kama hivi. True. Kwa sababu wamesumbua society na watu hawana amani na kila mahali. Hata hii yenye tunafuatilia, hii ni mara ya tatu. Kwa hii mwezi tu kesi kama hizi tunapatana nazo. Lakini nita make sure tumewapata na tumewaonyesha sheria na watajua kweli kuna sheria. So I hope kila kitu itaenda sawa sawa na nita make sure nimewapata wote. Hakuna hata mmoja ataenda mafichoni, hata wakitoroka waende wapi. Serikali iko na nguvu na kila mahali popote wanakanyaga, tutakanyaga na wao. Ni kweli. Yeah. Yes, my great people, mumesikia tumekuwa tukizungumza na Madam Ruth ambaye amesema ni Ruth nani? Ruth Kamene. Ruth Kamene. Sijui kama uko na kitu ya kuongea. Hebu ongeleshea watu wenu. Maybe kunaweza kuwa na mtu wenu ambaye anakujua na anaweza taka kukusaidia ama kukujia. We never know. Okay. Nasema mwenye anaweza kuwa na uwezo wa kunisaidia, hata kama ninipate chakula ya leo, hii itakuwa mzuri, nitabarikiwa. Na nipate hata nguo ya kuvaa, at least nikienda nyumbani, nisikuwe ninakaa aibu hivyo venye nakaa saa hii. Sana sana mnitafutie hata kitu naweza kula saa hii. Siku tatu sijakula. Mm. Sijakunywa kitu. Nimekuwa nikiteseka kwa msitu. Nimeokolewa lakini hata saa hii sijakula kitu. Jaa tu ndio inanikula.
Kichwa, naomba tu unisaidie. Okay, guys, tutafanya investigation yetu na tujue the little thing ama tuweze kuwaletea the breakthrough ya kwamba huyu madam ni kweli yako innocent. We are not sure, but due to our full investigation. Uko na simu? Walichukua mizi na simu. Kitu tu nitawaambia ni ile wimbo yetu tunasemanga. Sijui itakuwaje. Mungu bamba tuwaomba uilinde nchi yetu, tuishi kwa amani na kwa upendo mwingi, kwa sababu wakati umependa best yako, wakati umependa wazazi wako, hauwezi kumfanyia kitendo ya unyama. Stay tuned.